hapo Msupa, umesema wewe unaangalia mfuko kama kijana ako job ama kama kijana anajiweza before ujue wewe ni the right person, si ndio? Obviously wazi ndio amsema mwenye amekaa tu pale akuweke job mfuko na pia luku. So kijana lazima akuwe sawa kabisa. Akuwe sawa ndio hata tukiza mtoto. Hadi venye anafikiria ni nini? Anafikiria kila kitu. So swali la mwisho. Unajua NHIF? So NHIF in full. Bro. Nini? National? Umesema? National Health. Ati umesema? So utadu.